Wanangu. yani nimefanikisha. Nimeipata hiyo. Sasa bwanangu, nimefanikisha kila kitu. Hapa mambo super. Sio, umenielewa bwanangu? Umenielewa? Umenielewa bwanangu? Ndio. Sasa bwanangu, hii ni sumu. Bwanangu, hii ni sumu. Ukileta mchezo utaondoka. Ukijichanganya unakufa. Utaondoka, utaenda aela madukani. Sio, umenielewa? Kuwa makini. Kuwa makini na hii sumu. Narudia, hii ni sumu. Utakwenda aela. So aela mjini, aela madukani utakwenda anko. Bana shemeji sana anapendeka kula chakula cha peke yake yule. Ndio. Sasa chota kile kwenye kasani kake kale, mpe. Utaki mali wewe? Nataka. Unapenda utajiri, uzidi kung'ang'aa. Kawepo kidogo kale. Kashabinjamia. Jamani la. Sasa hivi naenda kupika chakula cha mchana, naenda kumwekea. Kuwa makini. Sawa. Kwa mfano hii dawa nikimwekea kwenye chakula kila asipokufa. Anko. Asife. We. Hiyo inaitwa kiyaka. Hiyo akijaribu kunusa tu anaondoka. Anakufa. Sawa anko. Nenda. Hii mambo. Jamani. Tayari. Tumeshamaliza. Anko. Vipi anko? Tayari na maana umeshamaliza. Kazi imekuwa safi. Anko, uweze amini. Nilifanya kama ulivyoniambia anko. Safi. Anko, nimepika chakula. Nimeweka ile dawa. Ila chakula kachukua mama anko. Ha? Kachukua mama chakula, amekula. We, dada yangu mimi? Ndiye anko, kachukua mama. Toba. We, dada yangu mimi? Ndiye anko, kachukua mama. Kuda deki, kwani usingemkataza wewe? Ningeazaje anko? Ningeazaje mimi? Ningemwambia nini? Dada yangu. We, dada. Wewe ni mtoto wa kiume. Unapopatwa na tatizo
hautaki kuchanganyikiwa. Inatakiwa utulize akili, ujue jinsi ya kulitatua hilo tatizo. Kwa kifupi, dada yako amefariki. Shemeji amefariki vipi? Bwana shemeji, ulishindwa kabisa kumwokoa uhai wa dada yangu. Halafu isitoshe sisi tuko hawa wawili tu, mimi na yeye, baba mmoja mama mmoja. Bwana shemeji, taarifa gani unayenipa mimi? Amfariki vipi? Nimekuambia hivi, wewe ni mtoto wa kiume na kukutana na jambo inatakiwa utulize akili, usichanganyikiwe. Ukichanganyikiwa huwezi kufanya maamuzi. Ninachoomba uniambie kimetokea nini baada ya mimi kuondoka kwenda shambani. Ilikuwepo nini? Kipi tena? Ilikuwaje? Kuhusu nini tena mwana shemeji? Dada alidondoka tu ghafla. Alipodondoka ghafla, mimi tulikuwa tuna jinsi yoyote ile, tukamtuma mtoto ili aje kukuita wewe. Kuna jingine tena jipya? Hakuna jipya, hakuna jipya hapo. Fikiri, kwa kifupi, mama yako hatupo naye. Mamangu mimi, yaani amefariki dunia. Mwanangu, wewe ni mtoto wa kiume, hutakiwi kuchanganyikiwa. Inatakiwa utulize akili, ujue unatatua vipi ili tatizo. Sawa mwanangu?
shemeji. Sasa amekufaje? Sasa mwanangu Fikiri. Ndio baba. Nimekuita hapa, kuna mambo mawili au matatu. Hapa katikati tumepitia changamoto nyingi sana. Mara mjomba wako kachukua ng'ombe kaenda kulisha mashamba ya watu. Lakini haya yote sio kitu. Kubwa ni hili la kuondokewa na mama yako. Najua najua una uchungu sana na mama yako. Ila mwenye uchungu zaidi ni mimi, ambaye nilikuwa nalala naye kitanda kimoja. Sasa wewe ukichanganyikiwa na mimi nakutegemea wewe ili uweze kuwaongoza hawa dada zako hapa. Kuna dada yako sasa yuko chuo, kuna huyu mwingine huyu anarudi asubuhi. Sasa hizi kidogo naona kidogo unafuu. Inatakiwa uwe na moyo wa kiume. Hata huko mjini unakokaa unatakiwa uwe na kifua. Ndio mama yako kashaondoka, ndo kashaenda hivyo. Kesho nitaondoka mimi. Utaweza kuwa control hao wadogo zako? Binafsi baba, mimi nimekuelewa. Kama tuanze swala la dada sasa hizi hana shida. Dada sasa ameanza kubadilika. Lakini kubwa katika yote ambayo mimi ananitesa sana baba, toka kifo cha mama kimetokea. Binafsi mimi nateseka sana, napata shida hata kule mjini ninakoishi, na wakati mgumu sana baba. Mimi nimekuwa ni mtu wa kupitia mateso mazito sana toka msiba mama umetokea. Yaani najikuta kama ni mtu sio aina gani sijui. Yaani baba, kama unavyojua mjomba ile bwabwa ile kama sambovu tu ieleweke. Ila sio kijua hapo mjibani baba. Kuhusu mambo tunazungumzia hapa. Si mimi wewe. Yaani mimi na uchungu mzito kushinda wewe, kwa sababu mimi mama ndo kanizaa. Ila wewe umekutana naye ukubwani. Unaposema kwamba una uchungu kuliko mimi ni ngumu. Mimi kanilea toka nikiwa mtoto. Mimi bado nilikuwa nahitaji malezi ya mama. Mimi mama nampenda sana. Lazima niwe na uchungu. Lazima iniume. Hiyo ndio amenizaa mimi. Inaniuma mimi kama mtoto wake wa kiume. Inaniuma mimi, yule ni mamangu mzazi aliyenizaa baba. Ndio maana na uchungu. Ndio maana inaniuma. Kifupi kusema kwamba kumrudisha mama duniani kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kikubwa basi hapo kama unajua hatuwezi kumrudisha, hautaki kuwa mnyonge mwanangu. Sio, unanielewa? Hautakiwi kuwa mnyonge. Wewe nafikiri kama mimi mama yangu alivyofariki ningeteteleka, unafikiri saizi ningekuwa hapa? Na mimi bibi yako amekufa vile vile. Nilikomaa, nilikaza. Sasa nilitegemea pale uliposimamia uendelee kusimama vile vile. Lakini kitendo cha kutoweka mama yako na wewe nawe unakwenda unapoteana. Why? Mwanangu, kaa ukijua kesho mimi nitakufa kama alivyofariki mama yako. Mimi niko pamoja na wewe baba, nakuelewa vizuri sana. Kwa kumpoteza mamangu. Nilikuwa nampenda sana mamangu. Yaani hatukutarajia kwamba ndio mama atakuwa
inaniuma sana mjomba wangu. Unajua bwana anko, hata mimi sielewi kwamba dadangu mimi alijichanganya vipi. Pale ile dawa nilipokupa nilijua kwamba wazi moja kwa moja atakuja kufa nani baba yako. Sasa kitu cha kushangaza mimi nashangaa kwamba amekufa dada yangu. Unajua inaniuma sana, lakini haina namna, inabidi tujikaze, tuvumilie na mpango wetu uwe pale pale, na mali tutazipata, tutagawana mimi na wewe, sawa bwana? Ila ninachokushauri kitu kimoja mwanangu, tuue kubwa la maadui. Mimi anko, nimekuelewa. Asijichanganya, akijichanganya tu na huyu ameisha. Uongo wangu. Ila mjomba, mimi nakubali kwa wazazi wangu, ila tu naomba baadaye usinigeuke mjomba. Anko, labda nikutoe hofu, nikutoa shaka, nikutoa roho sto. Bwana anko, ishu ya msingi mimi nitaenda kuuza mali zote. Nitakapokwenda kuuza, nitakupa wewe hela yote. Wewe ndio utanigawa wewe utakachotaka. Ila mimi sio kwamba nitakudhulumu pesa yako. Mimi sio mdhulumaji. Sasa mimi vitu vyako. Mimi nipo kwa ajili ya kukusaidia wewe. Yaani mimi msaidizi kama Yesu tu. Nimekuja kuokoa wazima na wafu. Ila mimi jamani, na habari ndio hiyo nakupasha hivyo. Sio, umenielewa? Sawa mjomba, nimekuelewa. Mtaji, mtaji wo, mtaji, mtaji yo, mtaji, mtaji yo, mtaji, mtaji wangu. Najitafuta, natoka nyumbani mdogo mdogo, nikijitafuta japo nipate chochote kidogo. Si unajua nyumbani ndugu medolola na anko anatukumua. Mtaji